I have called you here. No, Mwalimu. Ujui kwa nini nimekuita hapa? Hapana. Nimekuita hapa kwa sababu your parents are complaining. Mwalimu wana complain. Hata prefect Ndindi ana complain. You are not going to prefect. Why? Wananiekelea nini? Kwanza unipata chemistry, unapata chemistry 12. Why are you getting chemistry 12? The exam was hard. Exam ni hard namna gani? Alcohol iko chemistry. Baba yako ni mlevi. Abana kuwa personal hapa. I am trying to help you. Unasikia? I want you to improve. And do you promise? I promise. Una promise utafanya nini? I'll work hard, I'll put more effort. Effort, let me tell you. Ile effort mi naona unaweka kwa hii shule ni effort ya kukula. Unaona umejaza chati? Kijana, you have to be serious, bwana. I will. People are suffering out there. Yes. Na kwa nini hauko enda prep leo? Niko na Edeku kwa shingo. No, you are playing with me, bwana. No. Mimi, do you, nilienda shule na baba yako. Unasikia vile mimi naongea? Yes. And I'm not angry, yet najukia wewe. Yes. I want you to pass. Unasikia vile mimi naongea? Yes. Nataka upite mtihani, bwana. Yes. Okay. So, ile siku ingine nitapata complain, I will deal with you mwenyewe. Unasikia? Afadhali waitie mimi polisi. Let them call the police. Sorry. I am giving you the last warning. Unasikia? Last warning. Ukiendelea na hiyo unakuwa expelled from this school. Unaelewana? Unaonyesha sura ya kuhurumisha, lakini I know you. Still, I know you. Change. What are you changing to? I've set my grade. And I've set your grade kwa darasa from now and this forth. Unaelewana? Yes. From, and I'm going to tell your parent, akuwe strict to go to class. Sorry. And kwa darasa. Sant. And I'm telling you for the last time, ukiendelea hivyo, you will suffer, my friend. You will suffer. You don't know this kind of student. Yes. Hello, Baza. Yeah, watch a procurement. Watch a procurement. Watch a procurement.